tona na fome sando kosomi na sangi mayele ya ko se pelisa yote na la mukia batu mwita na na koti samba jambu jambu zima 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 hebu zima hiyo mziki kwanza zima hiyo mziki wewe unaweka peta weka marumba hapa zima hiyo mziki kwanza zima hebu ni sasa drive lance yako hapo sasa drive lance yako leta drive lance mzee. Mzee unatembea na hii kitu lisa kitambo na unatembea nayo ya kweli. Kime expire. Kitambo hii ni kama 3 years ago. Na una hii kitu ni kama ni kama 10 years ago na unatembea nayo. Si kwa nimejua. Unajua mimi niko na magari mengi. Sasa leo nimeshindwa ni kulinda. Sasa kama uko na magari mengi leo utajua hauna magari mengi. Wacha nipite hapa kwanza ni. Yes, yes. Mm? Ni kama naona wewe mzee wewe. Umeanza kucheza na serikali hapa. Aya ya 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 mzee. Wewe una yaani huko ndani ya gari tayari sasa imeisha na hiyo yako hii yako ni gamiti sikudanganyi shuka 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 ndani sura shuka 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 siko nimejua unajua kuna gari mingi sijui kama ime expire wewe ni kama una kama mzee mwingine korofi sana toka umefanya mpaka nimetoa kofia serikali na bishana wewe shuka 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 hii ni gamiti direct hii ni gamiti direct bila sikuba hii ni mambo ya kotini wewe nakupeleka kotini kabisa hata sikupembeleze sikupembeleze wewe hata sikupembeleze. Habari yako? Mzuri mzuri. Hii mambo sasa naona sasa wewe. Umetoka wapi na unaenda wapi? Naenda kwa nini? Naenda kwa Lokole Festival. Yeye ndo nani huyo? Sasa ile festival ambayo imebeba wana muziki yote. Mm. Kutoka Kongo, kutoka Afrika. Mm. Na kule wale wale wa Kenya wako ndani yake. Inaitwa Lokole Festival. Mm. Eh. Iko na muziki unajua atacheza nani anaitwa Kelo Max. Unajua Kelo Max? Mimi sitambui. Wewe unapenda jua Kelo Max? Hapana, mimi najaliwa naimba kapela. Sasa iko na muziki moja. Mm. Dada kutoka Kongo. Inaitwa Bilia Bell. Mm. Inaimba Nairobi mumesha kizungu bila wena kui. Kui. Unajua mimi nifanwa namba namba 3 kwanza. Warumba. Sasa bado. Iko sasa kijana ajaluo. Eh. Ile ni jaza stadium Kisumu inaitwa Prince Inda. Ile kuja kuimba Osiepe Inda ni kanye. Sasa kuna mmoja sasa ile ile inaitwa baba yao. Ile ndio nini? Baba yao. Baba yao. Sasa inaitwa Le Patre Feregola. Ile ni 100 kilos. Tulubili vili vidu pe kamidingi vili pe tuli hebele fela ko vele klo ko. Wewe mzee wewe ni mchanga. Alafu leo nasema je kula vile pe chocolate kalambe. Inaitwa Lokole Festival. Mhm. Eh. Tafanyika tarehe 2 mwezi wa Desemba. Unasema nini? Hiyo Lokole ndio nani? Hata ni kusalia Lokole. Lokole? Sasa tafanyika pale inaitwa Polo Club. Sasa wewe naona hata huna makosa. Sasa chukua travel license yako na sasa hebu sasa nipeleke hiyo Lokole yako. Ndio Lokole yako hiyo. Hiyo Lokole yako lazima tuende. Unasema iko wapi? Twende hiyo Lokole yako. Wewe mzee wewe mchaji. Twende hiyo Lokole yako Polo Club. Polo Club hapa kwenye. Twende tuone Lokole hiyo. Sasa mimi ni security yako mpaka hiyo Lokole yako kabisa. Mpaka twende kabisa usichali. Kule. Hapa tuna hiyo. Twende kuone hiyo Lokole yako. Hiyo Lokole yako natangaza. Je vous demande de m'accompagner.